Sherehe imeanza bashasha. Yes, madam. Nef. Pambana. Huyu mwalimu bori uza azeza. Nimebaki kichwa sasa. Kimalizia sasa nifunge viatu. Muruza bana paka etone yasi. Kangombe katone yasi. Ni ngombe ni. Ana bimbe. Utangi saa kumi na moja. Agarangwa makudumani. Sasa hii ni randi ingi. Oh, makudumani gawaze. Dingi. Ujua mnombele za saa hii. Na uli fiti. Ya wana rikandida? Ndiye mzeibi. Baby. Mwoyo. Ndiye mzeibi. Hiyo ndio roho kabisa. Hii ni ya mzee. Ndiye mzee. Mwenye boma. Zini zimbiku. Ndiye mzee. Sasa bandi babuguri yao ngagatia ngabandi subira ya za kubugura ya tayibu abugura kwi kuna manyimba sasa sasa ge mtu mwenye go konada sawa sasa ge sawa haya. Nimekuvalisha hiyo sasa. Finya ready aanze kurekod. Ile mchezo ilikuwa. Kuramu, kanyaga twende. Mama, ndugu na dada wetu, na wote mliohudhuria sherehe yetu, amjambo. Mbele yenu ni vijana kutoka Nineve, tayari kuwakaribisha shairi lenye mada twaenzi tamaduni yetu. Karibuni. Tamaduni ya Kigiriki, maua imepambwa, wasomi juujuu, wasomi tuendeleze. Tamaduni ni yetu, tusiuzime moto. Tamaduni ya Kigiriki, tuienzi daima. Hongera mteja dongo, mgoyo na wenzio. Asante twarudisha watoto kutoka Nineve. Juhudi meifanya, elimu tumepokea. Tamaduni ya Kigiriki, tuienzi daima. Yes. Twende kanyaga twende.
Okay.
I'm gonna go to the hospital.
moja tu. Karibu sana.
wazee, wageni waheshimiwa, baba, mama, ndugu na dada zetu na wote mliohudhuria sherehe yetu. Hamjambo. Mbele yenu ni vijana shupavu kutoka Nineve, tayari kuwakaribia shairi lenye mada enzi tamaduni yetu. Karibuni. Tamaduni ya Kitiriki, maua imepambwa, wasomi juujuu, usoni tuendeleze. Tamaduni ni yetu, tusiuzime moto. Tamaduni ya Kitiriki, tuienzi daima. Hongera mzee Jadongo, Mgoyo na wenzio. Asante twarudisha watoto kutoka Nineve. Juhudi mmefanya, elimu tumepokea. Tamaduni ya Kitiriki, tuienzi daima. Baba na mama, hatutawasahau. Kushughulika mmeshughulika, barikiwe zaidi. Mola awe nanyi, daima mzidi mtupamba. Tamaduni ya Kitiriki, tuienzi daima. Watoto wetu pongezi, mekuwa pamoja nasi. Hata nyie mbarikiwe, Mola awe nanyi. Kwa kazi mliofanya, asante twarudisha. Tamaduni ya Kitiriki, tuienzi daima. Shuleni twarudi, elimu tuzingatie. Masomo tutie bidii, ndio nguzo ya maisha. Walimu tuheshimu ili kesho tubarikiwe. Tamaduni ya Kitiriki tuienzi daima. Tutiapo tamati nyumbani twarudi, heshima tudumishe popote tuendapo. Kwa heri ya kuonana, yote mbarikiwe. Tamaduni ya Kitiriki tuienzi daima. Asanteni. Kumbuka ya kwamba ni vijana ambao wamejifunza maneno mengi sana. Vile niliwaambia tumiwa Nineve, walienda watoto tano na wamerudi watoto tano. Sio tu, wapigie makofi tafadhali. Sana sana, sana sana, sana sana. Ukirinda itumbi jana jine. Itumbi yuwa isadia, ya inabana 27. Bakile inabana 27. Kwa kubili makono tafadhali. Itumbi yuwa Mgoya, baadhi ya wana 22 na wamerudi 22. Wapige makofi. Itumbi wa Mudunzu, baadhi ya wana 31 wamerudi wana 31. Wapige makofi. Itumbi na sawa guys. Itumbi wa Kizabira, baadhi ya wana 12 wamerudi 12. Itumbi ya Jibabei, walienda watoto 38, wamerudi 38. Itumbi ni Mutame, baje wana 9, bakile na wana 9. Tumpige makofi. Patrick Luzania. Hasa kwenye hiyo kuna watoto wa kala tofauti. Karibuni sana. Big unique is good. Big unique is good. Wala kana sana. Vijana wa Menara. Karibuni sana, karibuni sana. Sana sana. Kila wakimano galondo vya embo.
Tewa kimando ngonondo zio embo. Tewa kimando ngonondo zio embo. Manirigero, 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 money testy, and I know I'm gonna go. Money testy, money testy, and I know I'm gonna go. Money testy, money testy, and I know I'm gonna go. Money testy, money testy, and I know I'm gonna go. Money testy. Tirabakimando, gananda ya embo. Tirabakimando, gananda ya embo. Tirabakimando, gananda ya embo. Tirabakimando, gananda ya embo. Mane testi, andana engereko. Mane testi. Money testy and I know I'm gonna go. Money girl, money girl, and I'm eating it. Money girl, money girl, and I'm eating it. Asante sana. Tutatulia kidogo sababu tuna wageni na tunapata watu wengi. Na sekretari wetu, karibu, sekretari. Karibisheni kisekretari na makofi. Yeye ataongea kidogo sababu ana safari mwingine. Alafu baadaye program itarudi ile report. Asante. Vendeve, namoti bakuza kulinda mwali, panoleva na vitu ni baruka, kujelizane mulete le Yesu Kristo mrembe bosi. Mrembe kandi, nilini lidiko nilahi, kani lidiko linene, ya korora kubana vitu ni vila nirengo. Vave ni mirembe. Muhiga gwari budinyu, nabuza bana baku jechoba bosi bakirana mpake dagi kaino ni babe ni mirembe kune lizomi na kuna sali idara lino nivene ingabe nivene msakuru muhendela ya dongo msakuru mjumba mnene na jene kanalive ne discipline ya hali ya juu. Marona mbogo, kusakuru kwiki mara kwa kugosa. Hey. Mucho, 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 ya wakumanya huli kala.
umura sandi nukujumu mbuku mwira ngwebo mbe numu njareba wange abacheri ziku makandi majiro kenize na ambira hande kujira nineka ndole kukubialuku jiveho zikuja karono vyote na jivee zaidi ya munane ndaka la kila marina cho ikini chaka vile viha vetu masakuru ni mwago mdiriji kuzi mako sala mwazi wodi vietu zivele ya tambua na jie kwa yae revare Bisho kuwetu mzee suru bisho wa kuwetu wako hapa nako kini mkia hapa hawa ni wakubwa wetu waki hiyo wetu kutu ya leo na hawa chote na hawa wote amba mekutu ya mkema amujambo nyote amujambo teri amujambo teri ongezi augo Ranga Sige. Hey. Sante. Mkurundu wende vele yetu za kipkoyayi natambua. Kogendi na reda ave chikila kibune kende. Nabuza lingana liya moroma. Nili ilie. Kande more nili ange chikila nda hegwa munwa mwere dai. Sandiza. Kubana bakujira jikule kalbaku aruki za karunu. Kubaranga abu muhiga kwa shirini. Sikubi muhiga kwa shirini na moja dhali. Kijira kukudu wale vwale huku amana nukua mbuka. Lakini dieta liyavo, likura liyavo libe muhiga kwa kanga. Kwa shirini. Na. Mamuhule viwanja vinde libe mundo ukangore kadieta. Na vinde goreka adhali. Chumu hende la vemu kuruo zonde. Mwena marami zenze jije. Na biindi viveho vizyo vizyo naba ngele vere. Kunu udu uchiho ubamalira igati zote. Amen. Kuhano chijira mkorondo jadonga veho. Ni ye muhendira kukuni. Mihiga jakobe mwiti josi. Kutura edidije lucha. Mpaka indangu. Ye muhendira oveho. Aveho zanu muhendira mula. Irambo mbiti. Na vuzi akagenda kokonye mirenze mba mayi noko madiza kuko ejinyira ko mujumo uno hakobe akora mirenze badili jiverusha njambo tena mimi nina furaha pia na jumuiya wenzangu kwa ajili ya siku hii ya leo kwa vijana wetu ambao wametoka ngambo kurudi nyumbani. Nawaambia congratulations kutoka ngambo. Safari ya ngambo ni mbali sana. Na Mungu amewalinda mpaka mmefika. Karibuni sana. Karibuni sana. Asante, karibuni sana. Kweli mkumbana sana Morogoro. Karibuni. Na ene mora na kusababu ya ngulimo. Mbole vijana vyetu congratulations kwa kutoka safari ya mbali mmefika hapa kama mnang'aa kabisa. Nasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwatunza wakati mlikuwa kwa safari ya mbali. Mungu awabariki sana. Nataka kushukuru wazee vita ambao mmejitolea kwa kazi hii ngumu ya kuonyesha kwamba tamaduni ya Mtiriki inahifadhiwa na inazingatiwa. Sisi tuko na bahati sana tamaduni yetu hii ya Tiriki kwa sababu nimetoka Kamalenga, tuko na Archbishop Chabunga huko ambaye amesimamia huko. Saa hii nimekuja Kimarangwa, nimekuta Bishop Mweza pia ako hapa. Sisi tumebarikiwa. Kwa hivyo hii yetu ni ya Kikristo na mimi nataka kuambia vijana wetu wakati nimetoka hapa mutii Mwenyezi Mungu. Mjue kwamba mwe hii tamaduni yetu ya Kikristo. Hawa wazee ambao wamewatunza na kuwaeleza mambo yote
ambayo ni ya utamaduni, mwapatie heshima kubwa sana. Mwapatie wazazi wenu heshima. Hivi karibuni shule zinaenda kufunguliwa. Msianze kutangatanga kwa maduka huko na huko kwa sababu ati mmekuwa wanaume. Hapana. Hii ni kuonyesha kwamba sasa wewe umetoka kiwango ya utoto, sasa wewe uko kwa kiwango kingine. Na uheshimu wazazi, rudi kwa shule, usome kwa bidii. Mwisho kabisa, ningependa kuambia wazazi pongezi kubwa sana kwa sababu mmelinda hawa watoto, mkileta chakula, mmeleta maji wameoga, mmeleta sabuni wameoga, sasa ndio wanang'aa namna hii. Kwa hiyo wazazi, congratulations sana. Mimi nataka kuondoka kidogo niende huko Simbi, kadhalika niende kule Nyamori, mahali kuna wengine. Mangeenda zimugaragaragara, hano rumoji kumuya nindi kilao, na nindi agira chikila saidi kwa mwana upi hivuna. Sika wendo, na mwana wanewa gada, mwana wakio, wakio wana musirita, na mbeya, sasa mwena mwana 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 mwana. Tunataka watoto wengine. Kwa hiyo mama ya family planning muachane kabisa. Muzae kwa wingi tuendelee kukula ugali. Na hiyo Mungu awabariki sana. Asante sana. Basi mimi nafikiria tunaendelea vizuri. Mambo mengi tutarukaruka. Tulikuwa tumeandika entertainment. Watoto wanineo wa matentaini hapa na wamesema wanafaya wimbo moja.
jaribu kuja haraka. Haraka haraka kwa Nineve wale walisema debaki na milo moja. Na wengine wa mgoja muwe tiyari kama mna wimbo. Waisadia muwe tiyari kama na wimbo. Wawili. Amina. Wazee, wageni waheshimiwa, baba, mama, ndugu na dada wetu, na wote mliohudhuria sherehe yetu, hamjambo. Mbele yenu ni vijana kutoka Nineve, tayari kuwakaririya shairi lenye mada Kwaheri tamaduni yetu. Karibuni. Tamaduni ya Kitiriki, maua imepambwa, wasomi juujuu, usoni tuendeleze. Tamaduni ni yetu, tusiuzime moto. Tamaduni ya Kitiriki, tuienzi daima. Hongera mzee Jadongo, mgawe na wenzio. Asante tuarudisha, watoto kutoka Nineve. Juhudi mnaifanya, elimu tumepokea. Tamaduni ya Kitiriki, tuienzi daima. Baba na mama, hatutawasahau. Kushughulika mmeshughulika, barikiwe zaidi. Mola awe nanyi, daima mzidi kutupamba. Tamaduni ya Kitiriki, tuienzi daima. Watoto wetu pongezi, mmekuwa pamoja nasi. Hata nyie mbarikiwe, Mola awe nanyi. Kwa kazi mlofanya, asante twarudisha. Tamaduni ya Kitiriki, tuienzi daima. Shuleni twarudi, elimu tuzingatie. Masomo tutie bidii, hiyo nguzo ya maisha. Walimu tuwaheshimu ili kesho tubarikiwe. Tamaduni ya Kitiriki tuienzi daima. Tutiapo tamati nyumbani tuarudi. Heshima tudumishe popote tuendapo. Kwa heri ya kuonana yote mbarikiwe. Tamaduni ya Kitiriki tuienzi daima. Asanteni. Tunafikiria tunaendelea na tunataka kuenda haraka. Mzee Ali, njoo hapa kumjulisha kwa mtu namba. Hawa ndio tumekuwa tukisaidiana na hawa. Yule alikuwa akingoja watoto wote usimame. Nasema timu bure. Hawa ndio walikuwa wametusalimia wakitungojea watoto wetu, mmewaona. Wamedulisha watoto kama wanang'ara kwelikweli. Asante. Asante. Sasa wote na vijana ambao wametoka Jandoni, wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena? Mna furaha? Basi mimi kwa majina, mimi ni chairman Amoto. Kwa jina ya kwanza, ya pili ni Claire Ali. Kweki ni hapa. Kwa kujipata, unajipata pale makutani. Wageni ambao, wote, ambao umekaribishwa hapa, wote, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Watoto wetu, wale wanatoka Jandoni, na wazazi mteja mlika Yesu mbembe rozi. Mbembe kandi. Mbembe niti jamma mingi mba. Kini chalie njivele. Njivele kukombo lanje mbujini. Lakini dazi. Kwa majina mi naitwa Moses Esaji Arubesi. Kutumbi le mohunda Esaji. Njige Esaji. Mulindi wana hapa kwa mwili kumi. Yoro jamu chukuri. Kukenine tu wana kuriya wa mkonyo wana masomu.
Sasa ni wale masomo mawele viongozi vya mgamba. Nili za kumaliza tuviri mzei ndola amuli pezi msivi na ndola viongozi wange wala wa kuduka ya singiriza mawele kwa mbanya wa ndole msivi wa kumahere ndole msivi na kutekia mungu na kutante sana na hivyo mungu ya sema tuli Nikaya nyari mtu ni Ngira Kwa Vana vetu Kwa rikabosi Ngira matatia Kumeta Nangu ajako ya zaguya Nende Kema ni Umu ite gemu kini Nambarikia wazi Basu hako uwa sengire Edi undi Jadi mak betul kepada diri kita, marah kau ini nanti jatuh dia, ini yang dia orang ayah. Allah, nanti diri kita sudah ayah. Mungkin sebab ini cerai semua yang le. Program itu wajan si kolla pasal zaman dah hemah mande. Tapi lawa ni je lah, tiada tiada. Lawa ni sih punya jatuh pasal pun dia ini, pasal pun dia ini. Baik, opungan zaman ni, ini orang aku cakap mahiga, empat pasal zaman bali. Baik, oh ye. Kukurani pongezi kwenu. Ninyana lila nolimusaku mpocha na mwuma ya ha. Kwa karukiza basazaba na basazaba hindi na kumbi ima. Kumbugana na kikiribana. Mahulima rada wa baba na mama na bimizi mutu kuhu. Lakini na mwuma mabaduki lengo. Na hili mamu utabomu ya kizida. Ibangi ya gaya kagenza mwami ya hawa nyasaye wa woda. Mkerewe nyuzi kubuwa inyingo na wawalabana Mkereza wana juo vise inyingo Ujiungwane ni mundu Ujiungwane kuchima na kubiki hulini Utakeriza mwana dawe mwende Kulinda kuli masakuru wa kuhela Nima nisa nuse jita nijai rasiriyo Mbe mkani umulitu kuhibu ombei Waliku uzina wano kuhibu ombei Lakini wakujia mwujo nge mbaze Baba sala ni baba harieta Vange nikuna wabiku ombei Nga kumkono kuhove yao Yalani mwoba ni olikikoza ni mabani mwosu wa kujia kusaliwa mzaze na yasaya mzazi ni watako wa hii. Watako ni bakupa. Bakupa. Kudame lima. Wetu wazee ambao tunawaheshimu kutoka kata ya Tambua, vijana ambao leo nyinyi ni mashujaa. Mnajua nyinyi ni mashujaa? Nyinyi ni mashujaa. Yeah. Watoto wetu ambao ni mashujaa siku ya leo, wazazi, mama, baba na ndugu na dada, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mlembe kosi. Mlembe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ekanda kutuliza ku kidogo, mgena uwini bwaha. Mimi naitwa Roda wa Mbandu. Nimefanya kazi kubwa sana hapa nikiwa mkuu wa elimu katika Hamisi. Na 2017 ligera ku Rukali. Ligera Rukali. Na pamoja baba ora muni ndio mulisema nitulie kidogo kwa sababu ndoa haijatosha. Lakini sasa ndakuitiga. Kuliba na baba itiki karizi ndakuitiga. Mbora he. 2022 memu kiguti. Ninda bibi ya hii tule kumane kulikuma kugende. Mwana ange la kuza walila. Nimbo la kunore kura. Lakini sasa kalimu mbeza burai mbe burai. Sindio? Ene duke 2022. Umwana unamungone kuibura. Mutanisaidia. Kusema kweli. Mungu atawabariki. Nimekuja kusimama na ninyi katika hii sherehe kwa sababu nikiwa mkubwa wa elimu upande huu niliweza kusimama na shule ambazo ni za viziwi na watoto walemavu sana sana. Na nikapenda mtoto msichana. Wasichana wale wako hapa pia sisi tunaweza. Mnasikia? Wasichana ninasema tunaweza. Shule zimefungwa, wakere mulinde bana. Disko matanga maliga musahau.
tusaidiane. Asante, Mungu awabariki. Mungu awabariki nyote. Asante kwa kunipa nafasi hii. Wote pamoja na wazee wangu. Mungu awatendee mema. Asante askofu. Thank you so much. Asante askofu wawili pamoja na vijana wetu ambao umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu zominywe. Asante. Mimi nataka kusema hivi. Wamama walitupatia watoto. Mtu amesema tunawarudishia vile mliwapatia, mlitupatia watoto. Tunawarudishia watoto wakiwa tofauti. Mwako abana ababende dai. Mwako abana akinji kutanga wewe basoreri. Karuni wewe badiliki. Mwako ababe ni mimo jitabe mirahi. Kwa aba panga wewe urahi. Kalilisu leo mwako ananga wakua tuza zaidi kurenela. Kwa aba panga wewe urahi. Sasa wewe informed. Wewe urahi kwa kubwa marago getu. Wewe bandu barahi. Kuli ndugu bishop kirio ya Kavora. Mutazika andu kubana angiza na magana kandida. Wewe urahi sana. Second thing. Abibuli bakonanga nila kubana aba sana. Abana betu bakogenda nabo. Kuri kwa irukizimu siri. Kwa mwembazi nimbo, mwembezi nimbo zindahi. Talitizi nimbo zukoleta urwani dali. Abando vitu wala, abakana vitu wa izamu kune na voko wena vo. Kuti mbazi nimbo zukuini salita dali. Wako wazibaro zukuwa in unit. Zinimbo zindezi wehozi butindi mulekezi enezira. Kuzia manga na manyinge mako zale dali. Mulo orama wawenema sero na kune kande ndumba kwa romba kuli sero. Kwa mwari chai kana wama nywezi chai yetu wa hiramu tumbi. Kubindo vide mureke koveza sawa sawa mkoweba andu wa kulistayo. Kuzini mimamirahi. Abangele munu romu zeye ngo. Abangele wanenda akona kuhitu na kili jenena akili piti nudari. Bangele wakera wakwezi na kumine na wasakuru. Kumunora munaore chukulia. Wamu wazipasha vani kubimbi zosi mmoja dabi. Vena abaziko tunga zisote ze kuzinza akunyua. Chukua tu mmoja mbili. Pada wana wala vika mmoja vika wende ziko koleki. Ukiweka moja mbili na utosha wewe, zingine mwache wazazi watashukulikia nyinyi. Mwena kani mziku duro maamuzi yengo, maamulieki. Na hivyo roda kobehano wa sakura, oleti sukari ya wa sakura ni sadaka. Kobehano, kani wangela wa nore kwe soda. Asani. Dani wa Kivu. Hai, huyo ni Dani wa Kivu ni. Kwa ufupi tu, mimi nitawachia program mzee na Mungu azidi kuwapatia afya. Nzuri. Tukutane tena wakati mwingine. Na Mungu awabariki. Asante sana kwa wale wote wameongea, lakini nina vijana wetu hapa wawili. Ninaona hapa engineer wetu. Chanzu. Karibu hapa. Nina ACC hapa. Chazira. Kama huko hapa karibu hapa. Wao ni wamoja wale nilituwaliki kama wageni. Kuja sema tu jambo. Chanzu, chanzu. Kuja sema jambo kama wageni walikwa. Abiha vitu, abiburi bose, baku dukidikuri ya karono. Kucherizene mulietari Yesu, mirembe bose. Mirembe kande. Abiha oye. Oye. Asante sana. Kwanza narudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametembea pamoja na watoto wetu kwa muda huu wote hadi tumefika siku ya leo. Pili nataka niwashukuru wazee wetu. Vile mlipanga shughuli hii isintafie na school calendar. Sisi abia wetu kuiranga wasomi. Wasomi ni watu ambao wameenda shuleni. Na mimi nimesimama kwa niaba ya Minister of Education ambapo sisi sasa tuko kama wasomi. Wazee mlifanya vizuri. Wakati watu walikuwa nangangana wakati ule mwingine kupeleka watoto, sisi tukasema kwamba tuache watoto wetu wamalize masomo, wamalize mitihani yao ya form 4 na class 8 ndiposa tuwapeleke. Na hivyo mmefanya vizuri. Saizi tuko na majamaa hapa wamepitia mila zetu za kiutamaduni na tunajua kwamba wakati wanarudi shuleni tarehe 10 wataingia wakiwa sawa. Watoto wetu tumewafunza mengi. Mmesikia secretary mkubwa akisema kwamba hapa tuko na engineer, kuna ACC, kuna education officers, kuna bishop. Vile tumefunza ama vile mmekaa kule mmefunzwa vizuri. Tunataka tena wakati mwingine nanyi mtaalikwa hapa kama ma MCA, ma bishops, ma president na kadhalika. Sawa sawa. Mkienda shuleni tarehe 10 weka bidii. Asante sana kwa nafasi hii. Asante secretary. Mungu akubariki.
Asante sana. Mimi nafikiria sasa tunaendelea tukiwa karibu kufunga, sijui tutangojea MP ama tuende. Basi atikikuta njiani sawa sawa. Asipotukuta tutaenda. Nataka niseme hivi. Nanziranye asante sana. Wakokola igasi inifu sana. Wakere zaidi zaidi. Nanyambore heko. Mmejaribu kupiga mchana na jioni. Hiyo ni kazi kubwa. Nikianza nikirudi nyuma, mnafikiri mwaka wa 2020 tulikuwa na matatizo makubwa kuanzia mwezi wa 3. COVID-19 ikaingia. Mwezi wetu ikafika wa kupeleka watoto wetu, ikatulazimisha tusimamisha sababu ya serikali. Tumekuja December, imekuwa hivyo hivyo. Sasa bile ofisa wa elimu amesema hapa, walipofika wakakadiria, wakaona kalenda yetu yao, hapo ndio tulikaa wazee, tukasema sasa tutaingilia hapa. Badala ya kungoja mwezi wa 8 mwaka ujao, sisi tuingilie hapa mwezi wa 4 tupeleke watoto. Na tena tulipewa masharti makubwa. Mimi sijaona wakati wengine kama county commissioner, DCs wakiingilia hiki kitamaduni chetu. Na leo tulikaa na hawa karibu masafari 3. Tunasikilizana, wanasema hapana, muende hivi, muende hivi. Mpaka hata sisi tukawaambiwa tutoke tusichezee kwa hii uwanja wetu, twende chezee huko kwa miti nyingine Kitambazi. Ni tulifikiria sana. Nikafikiria tufanye nini? Wakasema kama nikawakataza county commissioner na OCCS wote, nikawaambia mimi siwezi kutoka hapa nipeleke watoto Kitambazi, wale ni watoto wetu ambao tumezaa. Kitambazi ni wetu, ni wale umetoka kwetu. Wakasema sasa utaona mapati ya kupeleka. Nikaenda Chaproko, wakanikubalia. Tena nikarudi kufikiria, hapana, haiwezekani. Hatuwezi kupeleka watoto sokoni. Tukarudi kaambia wazee, hata mkiogopa mimi nitaongea na ACC wa hapa, akikubali tutaleta watoto hapa. Na ACC akaniambia hawezi, lakini nikamwambia nimeongea na principal wetu, amenikubalia na ameniambia saa watoto wamemaliza mchana. Ndio mliona siku ya kuenda mkichezea hapa, lakini haingewezekana. Kwa hivyo nasema ni asante sana, simpige makofi. Sasa leo tumefika wakati tunasema sherehe yetu inaishia, inakomea hapa. Na hii sherehe ni sherehe inachukua miaka 5 tu ndio ije tena. Na ninasema wamama, vile wenzangu wamesema, hawa ni watoto wa Watiriki. Watoto wa Watiriki wana sehemu babehone habundu habaduka na habehone habundu habateneka babure kubuka. Kuona mulange bamoroma kuno kindu kindu nobora na kuga ya pana umanye ni mima mileje kwenye badiri kikobena jo. Namuni viha vitu karunu mzeza kurangwa mita ginyu za kule mwarangu wangi hakubura angaba kuru karunu mbeviha na mbeviha vuzi kumadiku gaviri kenene cha murupsi na wora nilisoma utavora umamene nindi viha duwa veneruyo karunu dani duwa duwa veneruyo ruzeza ufa kudisiza nino na umove mundu wa kawaida nita lichenda kayanzi kumbole. Manende mzee tulia. Manende bakere yaba. Mwanu yokarone ne waikalizangi kumatango gogo rwa kufwa. Abe yokobora kakogoti ikale ati ikale za 100 dada. Karone mukoti abe hoda abe za mukoti kuriyeta na itere sasa no mundo mwikora. Na nambore ndi na ndeke wiyangu. Ndende ba akibisha ugadiria no. Bishop wacho ino kokani Salamia
alafu utapatia Archbishop Mweresa nafasi atupe neno. Akishamaliza kutupea neno, mzee atafunga. Sasa hatutangoja MP wetu. Mwenyekiti wa siku ya leo tukiwa na Archbishop mwenzangu, wazee wa utamaduni wetu, abeha beto, abama manaba sakuru, bako habana ya bamurembe mwosi. Bwana asifiwe sana. Nataka hivi, abeha, nena mwikubiri makono sande kuri mfana andi na mzizegele kufana ndio. Aya, kuikubiri bosi. Aba mama bako he yange chapari yange ero begira neche kwanwe yange sande sana ikubiri makono aba sakuru bako habana yaba ikubiri makono sawa sawa. Yangu ni moja tu sababu ya wakati. Saa hii muende kwa masomo. Mmesikia vile wametamuka na kwa kayanzi bami mukokone. Abami mukokone. Kigira bana balaba turai choba kuri bakatura ndi. Abiburi mujya mbabe kalengo. Babura kujya mu isukuru dawe. Koko sabanga bami bana baza babure kujya mu isukuru mukokone badi mu isukuru. Kigira idumi yeto ni yabasomi. Mwami amgasi zimwose. Namkaribisha Archbishop mwenzangu. Nataka kuomba. Ndio nataka usimame ukuja hapa mbele. Ndio niombe. Baba twakushukuru kwa siku ya leo ambaye ulituandalia kikao hiki. Sisi tuwe hapa na watoto wetu ambayo wametoka chondoni. Na tuna mhubiri ambaye na askofu mkuu ambaye anataka kunena neno kutoka kwa injili. Bwana anaponena fungu wa kinywa chake, yale atakaye toa yote yatoke kinywani mwako kwa jina la Yesu Kristo aliye muombezi wetu. Amen. Asifiwe. Wazee wote mjambo. Ningependa kusema tu historia ya kutairiwa ilianza kitambo. Na kwetu hapa Kibarakwa tumekuwa na wazee kama Lualo, tumekuwa na wazee kama Matara, na wazee wengi kina Daudi, Kivuli. Wengine walikuwa kina nani? Nidekio Musungu, na wengine? Ahindi, Matia Mzivo, na wengine ambao kina Navia ambao walikuwa hapa karibu na Kaburu ambao waliendeleza mila hii ya kutahiri. Jadu wangu nakushukuru sana na wazee ambao mko hapa ya kwamba kama Wakristo tunaendelea. Vijana wote niwaambie, last month nilipata doctorate yangu ya pili, PhD yangu, the second doctorate. Kwa hivyo nataka mjue kwamba tunaposema ni idumi yabasomi, we mean business. Hatutaki mtoke hapa muendelee kufanya mambo ambayo tumewakataza. Kwa hivyo kwangu nataka kusoma tu kwa fupi, nitasema summary. Wakati Mungu alimwambia Abraham na akabadilisha jina lake litoke Abraham liwe Abraham, alimuruhusu na kumwambia kwamba ni lazima atahiriwe. Wazee, sijui ni nani alitahiri Abraham, kwa sababu ni kama Abraham ndiye alitahiriwa mwisho. Watoto wake walitahiriwa, alafu tunaambia kwamba akatahiriwa. I'm very sure mtu ambaye alitahiri Abraham ni Sara, mke wake. Ndio sababu nyinyi wa mama ni lazima mulinde tohara hii kwa njia ambayo inastahili. Hawa watoto ni watoto wetu na sasa ni watu wakubwa. They are in between. What we call dilemma. Yani wewe ni mtoto na pia unataka kuwa mtu mkubwa. Alafu unachanganyikiwa. But what we are saying, this is an initiation and it's a passing over which now makes you to become adult.
Na sasa kutuonyesha wewe ni mkubwa, tunataka msome. Nimeona hapa watu wa elimu, wasomi wako hapa wa kutosha. Huyo ambaye anasimamia ministry, kina Mugoja ndiye alikuwa headmaster wa kwanza hii secondary school hapa. Na nataka kusema kwamba kwa ufupi, I will just read the Bible and summarily nikimaliza. Wamama na wazee, watoto hawa wanafaa waende shuleni. That is a priority ya siku hizi. Tohara sasa imepita. What nasema kwamba, you cannot always live in the past. The past is just a reference point for you to move forward. Sasa mmesha maliza. Juzi last month but one mulikuwa watu ambao hawajakuwa wametairiwa. Tulikuwa na waita wasoreli. Up to yesterday, kubalanga ngibakuru. From today, mbe aviha. From 10th, mianamu skuru. Amen. Kwa sababu ya wakati ambao mzee Jadongo nikisha maliza, atakuja hapa, atangaze rikalenu, alafu tuendele. Wengine nasema, mbona John hasomi Bible? Nito wasomea. Watoto wa kwanza ambao walikuwepo na rika ya kwanza ambao watu walitahiriwa, Abraham akiwa miaka 99, miaka 100, alitahiriwa na watoto ambao walikuwa chini ya miaka 13 na wengine walikuwa even 8 days. So tohara ambao Mungu alianzisha, ilianzia kuanzia siku 8 mpaka miaka 13 mpaka miaka 100 ambayo Abraham alikuwepo. So unaweza kwenda kwa tohara kwa muda wa miaka yote, so long as you are mature enough mentally. Kuna watu ambao wana mature slowly na ni watu wakubwa, na kuna watoto ambao they mature very early na ni watoto. But importantly, sijui kama kuna mtu yote ameambia nyinyi muende kuiba. Bambore mzi kuiba. Bambore mzi ivuli wabi uli binyu. Unless niya bibuli binyu baamare gasel. Nibaki kirikumara dabe, utazia ibuli wa baba wobo na mama wobo. Utazia kuibu kule zinguza. Ibu asi anho okola makuwa gandhi kata dukana dabe. Subira mangana mingi bakumbola. Now, babi israeli bali babe, mivaya, baturanga, misiri, bazizanga, bazizanga kanani, kwari ni mihika jababu la kwekewa avana babo dali. Nebamana baba keva kigira bachereva. Amen. Kwa hivyo, namba somere rubasalara, robo ora sasa, kwa kamara ya keweke, kune kuriba kristayo, kwa ora kubatizwe kuwa mundu muhindira, nokore kachavana, kuwa mkwista yo murahi, muli batiri yo mundu muhindira, ijo sasa kekebo kewe kihindira kabisa kubandubosi. Kila muda narakoya, mungina teze kuwa hapa sami sisi hatutairiwi. Biblia inakubali kwamba, kubatizo pia ni tohara tosha. Ya kuonyesha kwamba umewacha ya zamani, sasa wewe ni mtu mpya. Amen. Kwa hivyo kwa Kristo ambao mko hapa, ukibatizwa na kuacha mabaya, na kutembea vizuri, sasa utakuwa namaliza. Namaliza kwa kusoma neno la Mungu. Nasoma Mwanzo 17:9. Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na nyinyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu. Kila mwanaume katika vizazi vyenu mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa na uzao wako, asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele.
na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Amen. Kama uko hapa na hujatahiriwa, tuko na haki ya kukutenga kwa sababu Mungu amesema unavunja sheria yake. Na je, kuna watu wamesoma kama mimi, wako na PhDs, lakini wanasema hii mila yetu ni mbaya. Ninaambola bado wa mwazi ya mwove nisi diguri. Mwacha mila ni nani? Mtumwa. Mwacha mila ni mtumwa. Basako baetu wako haidumi. Na mimi ninataka kuomba vijana wetu ambao mko hapa, mushike hii idumi. Sasa nasoma tena Yoshua 5. Kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa, lakini watu wote waliozaliwa katika bara njiani walipokwisha kutoka Misri, hao hawakutahiriwa. Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda kwa miaka 40 barabarani, hata hilo taifa zima, yani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia kwa sababu hawakuisikiliza sauti ya Bwana. Nao ndio Bwana aliwaapia ya kwamba hata waacha waione hiyo inchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi inchi ijayo maziwa na asali. Na watoto wao aliowainua badala yao ndio hao aliowatahiri Yoshua, kwa kuwa wao walikuwa hawakotahiriwa. Kwa maana walikuwa hawakotahiriwa njiani. Walipokwisha kutahiriwa, taifa zima wakakaa kila mtu mahali pake maragoni hata walipopoa. Maragoni nizitumbi. Amen. Kwa hivyo kwa mtorati. Maliza, nuru wasuru kumaliza kwa sababu ya wakati ambao sasa nawaleta wote kwa mambo ya Ukristo. Wakolosai 2 mstari wa 11. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Amen. Asante sana Archbishop kwa kutukumbusha jinsi tohara ilianza. Mmesikia? Si tunajifanyia tu, ni Mungu mwenyewe alilete tohara. Kiurefu kabisa, yule mtu alikuwa akisikiza vizuri, amesikia. Na muende mtunze hii tohara. Wamama mtunze watoto. Hapa tunaelekea kumaliza, lakini tuna mzee wetu ambaye mulisikia wana Bengo akisema yeye ndiye anasimamia hizi misito za Boss Chepkoyai na Tambua. Ametoka Kamarenga na amefika hapa. Kwa hivyo kabla mzee Jadongo kuomba, ninakaribisha chairman. Karibu mzee Ndina. Mwenyekiti wa Bishop Gabe Virwazi Bosi n'abantu bose bakobe mu cyaro ku cyeto igimarakwa bacheritse mirembe bose mirembe bose mbe n'ubuyangita abiha bange ya babose mirembe abiha mirembe abiha mirembe basomi. Subiranga kurangwa abasomi kurangwa abakristayo da idumi yetu ni abakristayo da idumi yetu ni abasomi abantu basoma. Biblia yangu hii Bishop yakatumikira Biblia ila na inze katikati hawa huwa ninatumikia Biblia hii.
kuru msomi. Hii ndiyo Biblia yetu ya Watiriki. Abadiriki basoma, babeni Biblia ya abo. Yambe na hii. Kari kuiguru kwene engoro reviku. On top of this, tuna engorore, the community, totem, engorore, community, totem, ebe kuiguru kweniko. Ibibija inu, niyaba diriji. Kuningi likomora kulingana lara gabiri, ndari na driver wange. Undra hivi kutuwa igamalenga. Nda kumari igamalenga. Takuhana jita. Takutuwa yo. Dr. Gesa. Chiriza kwa wanda wa babu. Oh, sawa. Our Archbishop John Mweresa the second, Basakuru Badiriji, Navia Habiburi, Nabos when your side hands could be declared on one year's season. One is as few. Vanaga Doctor Agesa Patrick Mugesani, Igina Andaro Akabiri, 1985, September, when he landed in Karasami Kaza Hazani. Na ndasoma na mshukuru hindi mbirasi na yasoma Dr. Danga. Hizi ni Human Resource Manager, Kaimosi Friends University. Na pini wa kwa diriji bazi ya mshukuru. That's why kiranga hawa soma. Na vya vitu, sasa sisi ni mfano kweni. Mutazia yangu mwingire maana machafu dae. Msome mnorezi PhD sekwanonadi. Bishop amelalimika mesema watu wa PhD wa kuji kwa utamaduni. Mimi ika hapa. Napenda utamaduni wetu. I was born and brought up in this culture. I was circumcised in this culture on 1st August 1985 and I'm proud of it. Nyinyi msome, mtoka hapa muende msome kwa bidii. Muwe ma professor na msiache utamaduni wetu. Unasikia? Unasikia vile nasema? Nataka tukutane university kila mmoja wenu in the next 5 or 10 years. God bless you. Mwami wa gasi ni sana. Thank you. Thank you. Tumiranga. Musakuru wa change jadongo. Ya mbola ndiyo. Nikimaliza kuzungumza kwenu. Nipeane jina. Ameniuliza hivyo. Badili jivari na mita gawo 12. Mita gene nuenga kugamanya. Yuko tanga baalila anga vandenini. Kula liyaka vili vara anga gisengiri. Kula liyaka vaga tamamuti. Kula liyaka ne jumo. Katano ya resawe. Ngoro ngoro ya sita. Anda alora saba. Kwa imetiria mnane. Kapele laki ya tisa. Imiege ya likomi. Nyonji 11 na maina 12. Mita genie go gari 12. Na mita 12 yaga gani na sasa mubuguri niwe na kongoda ni 9. Lakini go kutanga Archbishop Ambola ndi zina nili. Mugitapu chambe na chu, chanda akawa manja chuku tange evangeli nenene ya wadilijiri. Ebe muna mita gakwari na go, mita 12, vandani, gisengeri, tamamuti, jumo, sawe, ngoro ngoro, andalo, climate, kaplelach,
Gimiegei Nyonji Nareko minamiri maina Basakuru wala Gwanda wala ondela nimba teva Kuri vangeli ya kubola mkitabu cha Joel Mlango wa kwanza ya kwamba Mangana gamba bole yaga murakabole kwa wana vinyu Niliwauliza wazazi Banga baba wabemu, baba wange na wabemu Na basakuru wala banga Zakaria Baru bagimiege inama na kadhalika na wanyonji Wakanijulisha kwa sababu mimi nilitaka nisome na nijue Bamba mita genaga gosi Maniba mbole mita kukutanga gabaga gatu raku Bandanini gisengeri na tamamuti batu izaku Nibati garana jumo sawe nguru nguru andalo climate kaplelaji gimiegei nyongi na maina tisa Kwa ranga mita genaga gosi Iwata angira kukimiegei Yaka vili niwa nyongi Yaka waka niliwa maina Yaka ne niliwa jumu Katano niliwa sawe Yazi ita niliwa ngorongoro Saba andalo Munane climate Niliwa liagutika na lilara Yaba ranga kaplelachi Kaplelachi Asakuru wene baraba tula ho niwa kilikulanga. Lakini kwa sababu ya masomo, wale tulikuwa tumeenda shule kama mimi. Ndama ya ninzia masomo. Ninora masomo manyingi. Gwanda hewa endewe yuko wa singila. 2010. Ndatanga yinzira na basakuru aba 2010 kama mwenyekiti wenu sakuru wakwali nao banga Daud Seda banga Peter Sige wakio toweka pale banga baba wanga Mbodo na wengine banga Mudianga na kadhalika vivaga tula ho vakoleka ho na kwa sababu nilikuwa msomi Ndari mundu wali ni ayanza kusoma. Ndabuku rebu yangu ni mbateva ni kumi kitagwa bosi. Miwa kwa 2010. Nange imumbola ranga. Nange imumbola ranga. Nange babola ranga. Nandaranga vituo vyosi ni visa. Kutuwa Jepkoyai, Boma, Simbi na kadhalika. Babe mkitagwa ndaranga kaplelachi wa kwanza. 2015 ninanga kaplelachi wa pili ndaranga kaplelachi wa pili nagenekana gabega baga 2020 kumuliko wala ni 2021 ila kigira edumi yetu genekana kujire last year na niganore ka Ininga yenizi kwa maya kwa koradali Kijira uruware na kadhalika na kadhalika Sumulare kwa hivyo haza minua Ma sandiza kiyo ni chukutanga dangu sandiza kwa mwora sande Nimetembea kwa hizi maofisi za serikali sana Kalijuzi vakuranji ku Mwavisi yeti County Commission na nagai kuna kujira bana dali Ndawala county commissioner na wale walikuwako bakwali nabo mwobisi mura nimba bola nilikuwa nimejitayarisha pay last year manzo berero 2021 mweli wa Canada ndaba bola mwobisi bakwali munu munyibala babekwano mwahula nimba bola mbatuma manziza vivanda vyange Mbiwande vya nevira, mwenembeza nganende makuwa gangoramu. Ku ningewauliza, tafadhali, mkipenda,
nyinyi kama county commissioner na madio na kadhalika muziko ambo holera vindi wendari nimbo mkewana. Wakati walisikia tu hivyo na wakasema hapana mzee Didina, kwenda tengeneza mambo yako na iwe ya usalama. Ndena baziba bohole manimba bohola kanyi muje kwa bohola mundetele vatia niba ule kuja kwa bohola nzi mwene ndazi kubito mikira mvada vyene vina nimetembea mbibada hivi na kadhalika. Kwa hivyo ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu gwabe mweli mudinyu sana, lakini nikiangalia hawa vijana wangu ndora na wanifu sana mba wanifu vijana wa andivosi kari waba kwa kama na waga malenga bama nalita liange wasakuru venyo wa bama nalita liange nuba teba kari nende wa pastor Dan manababoli lita liange wananga wa Dan mwananga professor ni professor Didina kigiraki yaja kusomera mangana yaga ghost ga utamaduni kwa badili ukutabu kone nene kwa 3500 jiru ndagura maneso omera mangana genaka ndago zia kubwosi doko nene sana lakini ndaso kutagesa nu uginga uginga professor Didina nungingi mudoka kwa kabandi ibe mudoka gugo ibi nize babiri kwa nungingi marago gabadili yaga kune nambole ndi vana yaba ndi niwa mundu uniwazi ya kono nyarieta vana yaba ndi ba 20 10 20 15 20 20 ni kapule lach vijana jina lenu ni jina gani? Kapule lach. Semeni kwa sauti kapule lach. Watatu nyinyi ni kapule lach watatu. Tuna kapule lach wa pili 2015, tuna kapule lach wa kwanza 2010. Ko msakuru ja dongo ni grupu yoyo vana ya wani kapule lach. Nimaliza jita la professor kuri mwaka ula mwiruwazi dani nababola banga dani yaba nabandi proposal ya kudigitalize the culture yetu, our culture ya Tiriki ni pride ka ya Tiriki, so tulikuwa tuna make proposal so that tukwe digitalize kudigitalize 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 kudigitalize. Rambe na wobi inge. Thank you.
Thank you.
Nakushaye, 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 nakushaye
Kuchunga, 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 kuchunga
kuchungo jojo. Narudi, narudi kwetu, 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 baba me, baba me, baba me, baba me, baba me. Yeah.
kuzira surangombozo aye aye surangombozo nime kuzira surangombozo aye Bagini bingere mbali. Bagini wao wao wale wirana.